Mimi naitwa Hamisi Vita Shaabani, ni fundi mstaafu. Nashukuru nimekaribishwa vizuri kwenye banda la TAMESA. Maana mimi ni fundi ambaye ni fundi mstaafu ambaye nilianza ufundi katika miaka ya 72 na kustaafu miaka mitano nyuma hivi sasa hivi. Kwa kweli nimeelezwa vitu vingine ambavyo nilikuwa sijawahi kuvijua, lakini nimevijua hivi sasa hivi, na wakati nilikuwa navitumia lakini sikujua. Kwanza material za filter, wengi wa mafundi huwa hatupendi kuchunguza filter inapochafuka na kubadilishwa. Hatupendi kuchunguza hii filter ina material gani ndani. Lakini hapa kwenye banda hili nimekuta filter wamezifumua na kuona material ya ndani. Mafundi wengi kwa kweli filter za namna hii huwa hatupendi, tuseme hatuna utundu wa kufungua ndani, kwa sababu kwanza inakuwa ni chafu. Kwa hiyo hata kuichunguza namna hii ndani kuna material gani, wengi nafikiri mpaka sasa hivi wengine huwa hawafanyi. Kwa hiyo uwezi, lakini hapa nimeelezwa material zilizo ndani. Kuna zingine material ya umu ya uchujaji unakuwa ni filter yake ni laini, tuseme ni nyepesi. Kwa hiyo oil inapochujwa haichujwi kama inavyotakikana, lakini hapa nimeeleweshwa kwamba ukiona filter iko namna hii basi ujue hiyo ni feki na haifanyi kazi vizuri kama ilivyo original. Kwa hiyo nimepata fundisho. Kwa hiyo ningependa na mafundi wenzangu na wao waziangalie sana, kwani ubora wa injini ni filter. Kama filter itakuwa haichuji oil vizuri, kwa kweli injini itakuwa haina maisha marefu, itakuwa mara kwa mara inaharibika vitu mbalimbali. Kwa hiyo nimepata elimu hiyo, ambayo mimi pia ni fundi lakini nilikuwa sijawahi kubomoa filter. Yani ilikuwa nikigusa naona ni uchafu unatupa, kumbe unaweza ukafungua ukachunguza ndani imewekwa nini. Filter hizi nazo kuna original na fake. Kwa hiyo ujuzi huu nimepata hapa pia vilevile, manake elimu ya ufundi huwa haishi, kila leo elimu inachipuka na vitu vipya vinakuja. Kwa hiyo nimefurahi kuwa kwenye banda hili la TAMESA, nimejifunza vitu vingi. Napenda kuwakaribisha kwenye wananchi wafike kwenye banda la TAMESA ili wajifunze vitu vingi. Kuna namna ya usafirishaji wa majini, hata mambo ya magari, spare za magari. Kwa mfano kama mimi nimepata somo kwenye filters. Kwa hiyo karibuni sana, mje muangalie, hasa mafundi wa magari waje waone zile filter ambazo ndani ya filter kuna nini. Karibuni sana mafundi.